naongea na wewe unasubiri nini mpaka sasa hivi? Nakuuliza tena unasubiri nini? Bwana huruma mimi. Jamani katasa nyumba nyumba nyingine ya kulala bibi. Mbona asubuhi bwana mnapigana makelele? Wewe unalia nini? Wewe ndio ume Wewe kwani unapiga? Kwani unapiga? Kwani unapiga? Kakupiga? Utanipalama wewe. Sio kwako hapa, sio kwako hapa. Yusra! Yusra mdogo wangu! Eh! Njoo! Umerudi? Ewa, nimerudi kakaako kipenzi. Merudi bwana. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako? Umeshindaje? Salama tusijue huko. Ah, mbona nimetoka hapo huko, alhamdulillah Mungu ameleta shani zake. Kuna mdogo wangu. Kuna jambo moja la umuhimu nataka tuzungumze. Sawa? Alafu unapenda sana kula vitu vidogo vidogo, mara maembe, mara unakula udongo. Maona kula vitu ambavyo hata vya hauwezi ukashiba. Kwa nini? Sasa mimi nikila hivi najisikia raha. Yaani hapo ndo. Yaani sio najisikiaje nikila hivi. Kwa hiyo ndo unaona una fly mwenye. Au acha. Ah, sawa. Kitu chenyewe mdogo wangu ni kwamba ni kweli. Ni kweli mimi ni kaka yako tena wa damu kabisa. Toka nikutoke. Ila
nimekupokea kimakosa. Hadi sasa hivi mimi ni mkosaji. Sawa eh? Kwa hiyo sasa naomba uniambie kitu gani kilichokusababisha urudi hapa kwa kaka yako, ukimbie kwa mume wangu, kitu gani? Baba nikule simu. Kule mimi siwezi kurudi tena. Labda mpaka nijifungue. Yule mwanaume ana roho mbaya. Ananiingizia wanawake ndani. Anavuta bangi ndani, mimi namwambia mume wangu mimi najisikia vibaya, hiyo harufu mimi sitaki. Ananipiga nali, kakafikiria nali, ananipiga. Yote tuache kunipiga, tuache bangi. Wanawake namkuta nao. Nikiongea ananipiga. Nimeshindwa kakangu, nimeshindwa. Nimemkuta mwanamke kanipiga, kanimwagia maji mimi, kanifukuza. Ndio nimerudi hapa kaka, mimi kule sirudi. Ndugu wangu, unapoingia chooni, sawa? Umevua nguo, sawa? Unataka kuoga, hautakiwi tena kuvaa nguo bila kuoga. Na ndio maana wahenga wakasema ukiyavulia maji nguo lazima uyaone. Sasa kwa nini unataka kutoka bila kuoga? Upo ndani ya tatizo. Kwa nini unataka kulikimbia? Sijakula kama mashani. Mdogo wangu, ulivyokuja kipindi cha mara ya kwanza kabisa ulivyoniambia una mimba ya huyo pozo. Mimi nikakwambiaje? Siwezi kuvumilia yule awe na mimba yako, mimi nitampeleka polisi. Au nitamsomea albadili mimi yule. Nisimame mguu mmoja masaa 8. Mimba hiyo imrudie yeye. Lakini wewe ukaniambia na wazo, nikakusikiliza, wazo lako wazo gani? Wewe mwenyewe sio umesema? Kwa umesema kwamba una uwezo wa kumbadilisha ukiwa karibu naye. Wewe karibu naye kivipi? Kwamba wewe uende kule, sisi huku baadaye tuje tupitishe ndoa ya mkeka. Kwamba cha kwanza ufiche aibu, hiyo uficha hiyo aibu ya mimba. Lakini cha pili, kwa sababu upo naye karibu, ataacha bangi na utambadilisha. Kiko wapi? Unakimbia tena? Kaa kumbadilisha sasa hivi nimeshindwa. Labda nijifungue niwasipo kwenye hiari. Labda nitaweza. Kwa sababu nikimwambia hichi ananipiga. Sasa mimi kidini mdogo wangu nakosea. Sistahili kuendelea kubaki na wewe huko ndani. Kaka sawa kidini na mimi niumie, kaka mimi yule ananiumiza. Kadai talaka basi. Leo ndo nilikuwa ninalisubiri toka mbele. Talaka nitaenda kudai. Salama. Vipi kaka? Bakwati. Ah, mimi ni sio mkaaji bwana. Mimi nimekuja taarifa kwa bwana ni wake huyu bwana yuko hoi. Amepigwa vibaya mno. Yaani hapa ninapokuambia hali mbaya. Sisi kama binadamu ustudio yetu ni kumchukua kule alipopigwa, tumempeleka pale nyumbani kwake. Amepigwa yule muuni yule bamsa mtaa mzima anaogopa kapigwa na nani? Baba, muuni ana wauni. Yaani kila mtu namtue. Amepigwa. Kafanya nini sasa kwa mpia? Mimi sijui. Mimi wema wangu ndio tumemtoa pale alipopigwa, tumempeleka nyumbani kwake. Hana mtu akumuuguza. Bwana, sikiliza sasa nikwambie kadhabu. Samahani sana. Simama mdogo wangu. Naomba kitu kimoja unisaidie. Huyu nenda naye, sawa? Inuka. Nenda naye huko. Kwa nini tena? Huyu bado ni mke wa mtu. Sikiliza basi sawa. Huyo mwanamke wake huko yupo au hayupo? Mwanamke wake kakimbia baada alimtitula tokeo. Yaani nimekuambia yule jamaa ana, yaani pale alipokaa haina fahamu ya aina yoyote. Lipo kama gogo sawa. Na kuomba umchukue huyu uende naye. Mimi nikafunga kibiashara changu pale. Nitakuja huko huko. Lakini sasa hivi tangulia naye. Ndugu wangu wewe ni bado mke wa mtu. Nenda kwa mume wako. Basi vaa viatu twende. Nenda. Chukua viatu wewe. Sasa unaendaje peku? Subhanallah. Mama, mume huyu hapo ya bazi lako hiyo. Hilo hapo. Yaani hapo lile tauyanja. Nishaanza kukanda kanda hapa kwenye nani litu tukipambanisha zetu kilomita tufungulie mlango nishine kufungulie. Ah, cheki hali yake pale. Yaani 50 rasi 50 majununi. Ana lolote kakaa bogas. Mama, sisi msamaria wetu mwema tumemtoa huko alipotoka, tumemchukia paka hapo inatosha. Msaidie mama mwingine, msaidie wewe mwenyewe. Ndio maana nimekuja kule ngapo atalipa taifa hiyo. Alafu mama usisahau huo mtu sio wa kwake. Huo mtu nimempa mimi. Asije akaweka hapa akafanya kama ndo nadili urembo wake. Ukimaliza mama mtu wangu ni chumba changu. Thank you.
Shemeji yangu bwana. Pole sana. Pole sana lakini pia nisamee pia kwa sababu nimechelewa kuja bwana. Ile siku tulivyokuja kupata taarifa na bwana Kibonzo yule alikuja pale akatuambia kwamba umepigwa sijui wamekukuta umepigwa wakatoa msaada wakakuleta mpaka nyumbani. Ah, nikamwambia atangulie huyu ili mimi nikafunge biashara yangu pale, lakini naenda nika nikakosa mtu wa kumwachia kusema kweli. Kwa hiyo nisamee sana. Nisamee sana ila vipi hali yako sasa hivi? Vipi tena kitu gani tena kimekusibu? Janga gani tena? Kwa mtaani hapo, taatili hapo. Kuna gari fulani nyeusi. Kwa napita, watu wakashuka. Kwa sielewi ilikuwaje, kanikamata na mimi kwa gari. Kwa jikuta ni, Shoto alikuwa ni mwanajeshi. Nilipiga sana. Ulikuwa na ugomvi nao labda au kuna siku ushawahi kufanya tukio baya? Yaani kwa kweli mimi siwajui kabisa. Sijawahi kuona kabisa. Yaani sijawahi kuona na mama hata kuhusiwa juu ya hapo. Basi hapo na mimi tu useme alhamdulillah, kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka hali yako ilipofikia hapo. Kidogo si haba kwa sababu hizo ni kadari za Mwenyezi Mungu. Kila litakalo kukuta alijarishi baya aliwezuri, inabili tuzi unawishe mikono juu sema alhamdulillah. Mwenelewa Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema waja wangu na wafanye na kutaka mimi. Sawa, kwa hiyo wanatakua tunatakua tutayari kwa jambo baya, kwa jambo zuri, yote inabili tu yapokee. Mwenelewa kwa hiyo cha msingi mazoezi unatakiwa ufanye, sawa eh? Lakini pia kula vizuri. Saidia sana. Ah, nasaidia sana mke wako. Inshallah. Lakini pia hapo kitu kingine, shemeji yangu, ujitahidi bwana, ujitahidi uswali shemeji yangu, kwa sababu binadamu tunakuja duniani hapa kwa jambo moja. Mwenyezi Mungu anasema dunia si kitu. Dunia si chochote, si lolote. Na ndio maana nyuma yetu kuna wengi sana walikuwepo, ni nguvu yao, ni pesa zao, wafalme, malkia, magari yao, lakini hawapo.